We don't come to church to do or to look for politics. Sisi tunaelewa mahali ya kutafutana na masiasa na makura. Tunajua mahali ya kuenda kutafuta hiyo maneno. Tukikuja kanisani, tunakuja kwa sababu tuko na mpango ya kuenda mbinguni. Yes. And we are very unapologetic about our faith in God. And we are not in charge to look for fame or to look for votes. We come to church because we are Christians. We believe in God. And in any case, the Constitution of Kenya, the first chapter, says God of all creations in our Constitution. And that is why Kenya is a God-fearing nation. Yote tisa, kumi, na wauliza sisi wote, hasa tuliopata baraka ya kuwa viongozi. Tujue, sisi ni watumishi. Na tumepata nafasi na baraka ya kuwa viongozi. Tujue, sisi sio viongozi.